Niaje mse. Poa sana, za kupotea. Tunipe form. Form ziko zimejaja buda. Kwanza kuna event ya kina Karo, mapakwa tena. Nasikia na dai kutakuwa na party maze. Wewe ni utakwada, juu najua unanga mango za event ka hivi. Bosi ziwache kuongea mbaya, mimi niko tu sawa. Lakini okay, si tunaza nini? Si tunaza du Vitenge inaza kuwa tu poa tukimatch. Kwani ulikuwa mama lini? Vitu za mama bosi. Ai ai ai. Unajua venye Vitenge kwanza utoa rangi. Imagine kwanza upatane na demu azini na mafundi fake. Yeah. Wakushonee nguo azikae nguo. Yeah. After wamekuchaji explain mbaya sana. Hivi. Kitenge. Yeah. Na kwanza kuna venye demu wangu. Ai, babe, kani uko nyuma aje. I mean, kwani you've not heard about Hajacy Vitenge Africa? Hivyo ndo gani sasa, babe? Kama nimesha nevako tu tena. Zii, hii ni kwamba ninauza vitenge na handbags, kwanza mangi bags, na hata viatu, kileki ndisikia wanauza, and then wanakusuggestia machini hizo vitu zote. Imagine hizo vitu zote mbaya kuhuzi vitenge umesema, zao, ziko different. Juali ya kina Sharo na niliona, imagine vitenge zao zinuwagi rangi, hazito speka za wengine, na wako na mafundi wao, kupita kwa nakana, tumesama hizi design na matilu vya choice, imagine watakupatia the exact thing na kata bei. Na kushua hizo vitu ni quality babe ama vitu zita chanika tu mara moja hivo. Babe na unakwanga wakushuku kila kitu. Kwanza nasikia this month transport fee nisare juu onesinto watatuma representative zoa huku Laikipia na Nyunguru. Ndani mwenye nakamu nazo. Aki babe usikose hii offer. Hey darling, suna kwanza update is kamrembo. No, I know, don't mention. And then sasa, mm-hmm. Azi ntumeza wapata aje ndo saa otishone hizo manguo. Ah, see what babe, kuna phone numbers zao actually na nijipatiwa, kuna kama hii 0707, unalika? Uh-huh. Okay, 0707-889-422. Uh-huh. And then wakuna ufingine 0705-5904-995, umeshika ama unagukosua hapo? Wako tunapata tenyo yote. Angapi baji, najia nini be? Wako so kind, honest and very fast. Najia nini zisa ndize vitu upenda sana. And you get exactly what you want. Aha. Ibu tulia kiasi acha nitapio yu mseki hasi panza hapu tuonge. Okay, babe. Imagine ni 17 watakuwa huku na kitu yote nita order. Uh-huh. Wanakuletea. Babe, suka nibaya mwangi baku. Relax kwanza. Chill kiasi. Bata nitatua mpenta kwa mbiye. Chill hivo. Okay. Oh, brother. Hey. Ni aje bano. Umesikia yo story? Iyo yuko poa sana hata atufai kwa chile yo story. Bedo uskosu kwa mtru. Piti maze. Sasi, sisi kombele. Tukosote dure.